viongozi wa Tanzania nchini Malawi. Nimefurahi sana tumeweza kikao cha kamati ya maandalizi kwa ajili ya kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Malawi. Huu ni mfululizo wa vikao kwa ajili ya maandalizi ya kongamano hilo. Wiki iliyopita tulikuwa Mbeya, vilevile tumefanya kikao cha kamati ya maandalizi, na leo hapa kulikuwa na kikao cha kupitisha hayo ambayo yalizungumzwa Mbeya katika kiwango cha juu. Sasa Tanzania na Malawi ni majirani kihistoria na kijiografia, na kwamba ninavyoamini mimi ni kwamba matatizo ya wa Malawi ni matatizo yetu, lakini kupitia kwenye shughuli za kibiashara ni kwamba tunaboresha maisha ya wananchi wa pande zote mbili, wa Malawi na wa Tanzania, watakaofaidika na huduma mbalimbali zikiwemo za usafiri na za bidhaa mbalimbali. Swala la usafiri ni swala muhimu sana katika mahusiano yetu. Ujue kama Malawi wanategemea bidhaa nyingi kutoka Tanzania, kwa sababu sisi Tanzania tuna viwanda vingi, na mahitaji yao ya bidhaa wanategemea hapa, ikiweko na kupokea magari, kwa sababu wao sio hawana bandari. Sasa sisi tukiwatengenezea usafiri ambao ni rahisi, hakika watapata bidhaa zikiwa na kwa bei nafuu, na hiyo kwa kupunguzia makali ya maisha ya wananchi wa Malawi. Lakini hapo hapo na sisi tukipata faida kwa wafanyabiashara wetu, na kwa maana hiyo amani itazidi kudumu kama maisha yao ni mazuri, maisha yetu ni mazuri. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba TanTrade wenyeji wa maandalizi ya kongamano hili wanahakikisha wanaendelea kuhakikisha kwamba vikao vya maandalizi vinaendelea vizuri, na hatimaye tufikie kongamano mwezi wa 7 tarehe 26 na 27 huko Mbeya. Namshukuru sana mkuu wa mkoa ambaye amesimama kidete kuhakikisha kwamba shughuli hii inakamilika vizuri.